There is a rigorous training here. There are drills. There is running. There is exercise. There is all manner of training. I want to say to all of you, on your successful completion of your training, congratulations. Pongezi. Let me repeat what I said earlier. I have tremendous faith in the National Youth Service. You stand out as the only service that recruits from every village, and even people with disabilities are in your midst. I know very well that you come from different families, especially families from backgrounds that are not as endowed. I know here we don't have a child of a teacher or MCA or member of parliament. I know that. And that is why I must go out of my way to give you an opportunity. I must. And it is the reason why I have asked to do several things. Number one is to make sure that we increase the opportunities for children like yourselves, especially those who come from vulnerable families, to have a chance to be trained at the National Youth Service. It is the reason why I have asked the management of NYS that we must make this service sustainable. I'm very happy that you have planted 2,000 acres of maize, 1,000 acres of sunflower, and you are on your way to making NYS food sufficient. I did commit that the government of Kenya is going to support you with equipment. As you have heard, I know we need more cadets and more privates to be able to support this training and to assist you in your journey in NYS. And that is the reason why I have also approved an additional 200 cadets and 500 service privates, so that you can get the requisite assistance as you journey to as you make your journey in the next few years in National Youth Service. I want to encourage each and every one of you to take advantage of the training that we are going to give you in our technical and vocational training centers across Kenya. I have also agreed that as we equip all the other TVETs in Kenya, we will also equip National Youth Service training facilities with modern equipment, so that you too can get that extra training. I have also taken the liberty to understand your living conditions. And I have been told there are shortages in hostels, in some campuses. And I have instructed the ministries concerned to make sure that we support you with extra hostels so that you can live in conditions that will support your training.
I want to ask of you one thing, young men and women. Be patriots of our nation, Kenya. Let us, all of us, say no to ethnicity and corruption. That will be the silver bullet for making Kenya a great nation. If we all can stand together on the same side for the unity of our nation, for the progress and transformation of our nation, it is the reason why I formed a broad-based government, because the unity of Kenya, the prosperity of our nation, the transformation of our country is greater and much more important than any partisan interest of political formations or private interest of leaders. We are all better when together, united as a people. I ask of you to stand together, the people you have trained with in this college, from every part of Kenya. Those are your brothers, those are your sisters, stand together. That is how we are going to build a solid, prosperous nation that we can all be proud of. Nimesema asante tena kwa wazazi wetu ambao wamekuja kwa wingi, na mimi nimewahakikishia kwamba mkitoka hapa mtaenda katika national service, tutakuwa pamoja na nyinyi. Ninawaomba mtakuja kunisaidia, kwa sababu kuna vijana wengine karibu 1100 ambayo tutawaweka katika mpango wetu wa mambo ya kushughulika na mazingira. Na nyinyi nawaomba mkuje, kwa sababu ya discipline mlio nayo, masomo mliopata, mkuje kunisaidia kusimamia hawa vijana, ndio tufanye kazi ya mazingira katika taifa letu la Kenya, tukiongezea kazi zingine. Pia tumekubaliana na wizara yetu ya mambo ya housing na ardhi ya kwamba NYS, hata na nyinyi sasa mtatusaidia katika kujenga masoko na kujenga manyumba katika taifa letu la Kenya. Again, National Youth Service is going to participate in our housing program, in our markets construction program around Kenya, so that we can tap into the training and expertise that you get in the TVET colleges and the NYS and use it for national progress as we make National Youth Service also sustainable. So nimefurahi sana kuwaona. I am truly happy to be in your midst, because I know you very well and I know you deserve every support that we can give as the government of Kenya, as we support citizens from bottom going up. So asanteni sana. Sasa nimeambiwa ya kwamba mtakuwa hapa for the next 1 week, mkijipanga kwenda katika campuses tofauti tofauti, na najua ya kwamba imekuwa miezi sita ya hali ngumu, sio? Yes, sir. Sasa nitawapanga kiasi, najua inasema. So nitawapangia, nimekubaliana na commandant wenu ya kwamba hapa lazima kuwe na party. Ndio. Na nimemwambia commandant nitamwacha na alafu party iendelee. Lakini kwa hiyo party simtakuwa na nidhamu jameni. Msipitishe kiasi. Si ndio? Tumekubali mambo ya madawa, hapana. Mambo ya ulevi, hapana. Mambo ya ingine, hapana. Si ndio?
good people. I love you very much and I wish you well. Asanteni sana. Wachani hapa tuko na viongozi, wachani waonyeshe. Tuko na gavana wetu wa Nakuru, anaitwa Susan Kihika, mpigeni makofi. Mnajua waziri wangu huyu Justin Muturi, atasimamia sasa mambo ya NYS. Niko hapo na mjumbe wa Subukia, anaitwa Samuel Gashobe. PS wetu mnamjua, bwana Gadesha. Tuko na Hillary Koskei, huyu ni mjumbe wetu wa kutoka hapa Kipkelion. PS wetu wa mambo ya youth, na wale wengine wote ni directors wa national ama council members wa National Youth Studies. To all, kwa wazazi wetu mliokuja, tunawapenda sana. Asanteni sana kwa kutembelea hawa vijana wetu, na mimi nataka niwahakikishie hawa vijana wako katika mikono yetu. Tutawahudumia, tutawashughulikia na tutahakikisha ya kwamba wakitoka National Youth Service watatoka na taaluma tofauti tofauti na mafunzo ambayo itawasaidia. Na kama serikali ya Kenya, tutatembea na hawa vijana. Asanteni sana wazazi kwa kukuja, na tunawatakia heri. Na vile nimewaeleza, hawa vijana tutawatrain na hatutawalipisha pesa zozote, kwa sababu they are our children and we know their status and we want to support them. God bless you and God bless Kenya. Asanteni sana. Okay. Kwaya, tusimame tafadhali wakati mheshimiwa rais anapoondoka. Kwaya tafadhali. Na mtazamaji, na hapo ndipo kilele ya sherehe ya kufuzu kwa makurutu wa huduma ya kitaifa, ambapo bila shaka ni katika chuo cha mafunzo katika eneo la Gilgil Gatuzi la Nakuru, sherehe ambayo imeongozwa na kiongozi wa taifa ambaye ndiye amrejeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi, Dr. William Samoei Arap Ruto, akiwa maandamana na